I wanted to lead the service. I thought, he thought that I was telling him to sit down. Because I'm his boss. But I wanted to tell him to give me the microphone so I can lead. Please come so we can start the service. We're going to welcome the Gisirimba to speak a little bit. Nibos, abashaka n'abafatikanye. Bwana niongoze nimalize mwendo salama. Bwana niongoze, malize mwendo salama. Bwana niongoze, niongoze, malize niongoze, Bwana niongoze, Luya Baba, malize mwendo salama. Ai, Baba niongoze, Bwana niongoze, niongoze, malize mwendo. Dunia hii ya jaa matatizo, Bwana, Bwana niongoze, niongoze, malize mwendo. Magonjwa we, Bwana tuongoze, Baba, Bwana. Tuongoze, malize mwendo salama. Ai, Bwana niongoze, Bwana niongoze, tuongoze, malize mwendo salama. Bwana niongoze, Bwana niongoze, malize mwendo. Wachumba wa Baba tuongoze, Baba niongoze, tuongoze Baba we. Safari, safari ni niongoze, Bwana Baba niongoze, kwa magonjwa wa Baba niongoze, Baba niongoze, niongoze, niongoze Baba, Baba niongoze, tuongoze, malize mwendo salama. Salama, salimia, salama.
mwendo salama. Dunia ya jashi ndana matatizo misuko suko njiani majaribu. Mime tusonga salama. Mwendo salama. Baba, salama. Ah, salama. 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 Oh, salama. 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 Hallelujah. Ah, it's a good time. It's a good time. Yes, it's